Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Sayyidina Muhammadin wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Ufuatao ni mfululizo wa masomo ya fiqhi. Kabla hatujaanza somo letu la leo, kwanza tutazungumzia fiqhi ni nini. Hili neno fiqhi lina maana ya ufahamu au uelewa. Hii ndiyo maana yake ya kilugha. Kwa hivyo tukisema kwamba mtu huyu ni faqihi, ni maana kwamba yeye anauelewa wa vitu mbali mbali. Lakini neno hili lilikwenda mpaka likazoeleka, ikawa kiistilahi ukisema fiqhi ina maana ya somo linalohusika na sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo basi mtu akiitwa faqih inajulikana kwamba ni yule anayejishughulisha zaidi katika kuzieleza hukumu za sharia ya Kiislamu. Fiqhi kwa maana hiyo ya hukumu za sharia za Kiislamu inagawanyika sehemu mbili. Kuna fiqhi ya ibadat, yani sheria za kiibada, zile anazotakikana mtu kuzifanya, kwa mfano swala, swaum, hija, zaka na mengineyo. Kwamba akitaka kuswali ataswali vipi, sheria inamtaka afanye nini, hiyo ndio tunaita ni fiqhi ya ibadat. Na vile vile kuna fiqhi muamalat, fiqhi inayohusika na maingiliano na watu wengine. Kwa mfano unataka kuoa, sasa sheria ya Kiislamu inakutaka ufanye nini katika kuoa. Unataka kufanya biashara, sheria ya Kiislamu inataka vipi ufanye biashara. Kuna mambo gani ambayo ni wajibu, mambo gani ambayo ni haramu usiyafanye katika biashara. Unataka kuweka kampuni, unataka kuweka bima, unataka kuweka ushirika, unataka kununua share na mengineyo. Hayo yote ni fiqhi na yana sheria zake katika Uislamu. Kama tunavyojua kwamba Uislamu ndio dini ya mwisho, kwa hiyo inamtosheleza binadamu katika nyanja zake zote. Kwa hivyo mtu Muislamu kuanzia atakapoamka asubuhi kitandani mwake mpaka atakaporudi kulala, basi hiyo yote ni fiqhi. Kuna vitu ambavyo anatakikana avifanye, atavifanya vipi? Akienda kazini, ni mambo gani ambayo ni wajibu kufanya? Ni mambo gani ambayo ni wajibu kwake yeye kumfanyia mwajiri wake? Mambo gani ambayo ni wajibu mwajiri kumfanyia yule aliyemwajiri? Hizo zote ni fiqhi. Na inshallah kama Mungu atatupa taufik, tunakusudia katika mfululizo huu kueleza yote hayo, ingawaje ni kwa mukhtasari. Na hata kama
kadari ya Mwenyezi Mungu itataka tusiendelee, basi nafikiri pale tutakapofikia inshallah wengine watakuja paendeleza. Uislamu ukiuangalia unakuwa na sehemu mbili kama yalivyo mambo mengine yote. Kuna sehemu ambayo itakuwa ni ya nadharia na sehemu ya kimatendo. Katika Uislamu tunasema ni sehemu ya itikad na sehemu ya yani sehemu ya amal. Kwa hivyo Uislamu unakuwa umegawanyika sehemu mbili. Mambo ya imani na mambo ya matendo. Kuna mambo ambayo mtu anatakiwa awe ataamini tu, basi atakuwa ameshajitosheleza. Na kuna mambo ambayo imani peke yake haitatakikana, haitatosheleza, bali itatakikana na vitendo. Ndio maana katika Qur'ani mara nyingi ikija imani, vitendo. Innal ladhina amanu wa amilus salihat. Wameamini na wakafanya vitendo. Katika iman kuna mambo matatu ambayo ndio muhimu kabisa katika nguzo za imani. Wengine wanaita ni nguzo za imani, wengine wanaita usulu din. Majina mbalimbali, lakini muhimu ni kwamba haya ni mambo ambayo yanahusika na iman. Kuna kumuamini Mwenyezi Mungu na kuamini utume na kuamini siku ya mwisho. Mambo haya saa nyingine wengine wameyaweka na zile tanzu zake, yanafikia wengine wanasema nguzo za imani sita, wengine wanasema misingi ya dini ni mitano, wanahesabu, lakini zote hizo sita au hizo tano zinarejea kwenye mambo haya matatu. Yani wengine kwa mfano wakitaja Mwenyezi Mungu wanataja na tanzu zake, kwamba kudura yake, uadilifu wake. Wakitaja imani ya utume wanasema kuamini vitabu na kadhalika. Lakini yote utakuta yanarejea kwenye mambo haya matatu. Ukisema kuamini vitabu maana yake ni ukishamwamini mtume inabidi lazima uamini na kitabu. Kwa hivyo mambo haya ya imani mtu anahitajika aamini yeye mwenyewe na inatakikana atumie akili yake. Mbali ya msaada wa mambo mengine ya kusoma vitabu, wazazi na kadhalika, lakini inatakikana atumie akili yake katika kufikia uamuzi wa mambo hayo. Kwa mfano katika kumwamini Mwenyezi Mungu inatakikana yeye mtu mwenyewe awe amekatikiwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja au kwamba Mwenyezi Mungu kweli yuko. Sio kwa sababu baba yake amemwambia kuna Mwenyezi Mungu na yeye akaamini kwa sababu ya baba yake. Hii haitakuwa ni imani. Itakuwa ni kuigiza tu kama kasuku. Au kuamini utume kwa sababu tu baba yake anaamini kwamba kuna utume na yeye akaamini vile, au mwalimu wake au mtu yeyote yule mwingine mlezi, basi hii haitakuwa ni imani. Au kuamini siku ya mwisho. Kwa hiyo haya ni mambo ya imani, na mambo ya imani inatakikana ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Ndio maana ukaona pale tunawapongeza sana wale wenzetu, mtu ametoka katika imani aliyozaliwa nayo akaja kwenye imani sahihi bila kuangalia mzazi wake, bila kuangalia mwalimu wake na kadhalika. Kwa hivyo inapaswa tujiulize kwamba je, wewe Hassan Ali Mwalupa umekuwa Muislamu kwa sababu mzee wako Ali Hassan Mwalupa alikuwa Muislamu? Je, kama mzee wako angekuwa ni Peter Mwalupa ungekuwa ni Muislamu? Sasa ni ujiulize sasa. Inabidi ujiulize mpaka upate hayo maswali. Akili ikishatulia pale ndio hapo itakuwa imani yako imekamilika. Haya sio maudhui yetu, lakini kwa sababu nataka kueleza upande wa fikhi ambao inakuwa ni kinyume na hivyo, ni lazima alikuwa nieleze upande huu wa imani.
Kwa hivyo kama tulivyosema mwanzo kwamba Uislamu unagawanyika sehemu mbili, sehemu ya imani na sehemu ya matendo. Sasa ukija kwenye matendo, hapa sasa sio kwamba utatumia akili yako sasa. Hapa huwezi kutumia akili yako ukajua kwamba kuswali ni hivi. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu, ukishamwamini, ukishaamini mitume, ukishaamini kwamba kuna siku ya mwisho, sasa ni ujue huyu Mwenyezi Mungu anataka ufanye nini. Kwa hivyo itabidi umfuate huyu mjumbe wake ambaye ni mtume. Umuulize sasa Mwenyezi Mungu anataka sasa mimi nifanye nini? Nimeshamwamini kwamba yuko. Haya sasa nifanye nini? Anasemaje? Anataka nimwabudu vipi? Anataka nikiamiliana na watu nifanye nini? Kwa hiyo ndio maswahaba wakawa wao wanamsikiliza mtume tu. Wala katika sheria walikuwa hawaulizi kwa nini. Wakiambiwa tu kwamba leo pombe ni haramu, basi. Pombe ni haramu, wanaacha pombe. Ambao wameshakunywa wanajitia vidole kooni ili waitapike. Lakini kwenye usulu din au kwenye nguzo za imani, inatakikana ujiulize kwa nini Mwenyezi Mungu awe mmoja? Kwa nini wasiwe wawili? Kwa nini kuwe na mitume? Kwa nini kuwe na siku ya mwisho? Ujiulize haya maswali mpaka upate jibu. Sasa ukishamaliza, sasa unatakikana ujue sasa unatakikana ufanye nini? Ufanye yani matendo uya ni kitu gani unachotakikana katika matendo ukifanya. Sasa hapa itabidi uwe mojawapo katika njia zifuatazo. Ama uwe ni mujitahid, yani usome, kwa sababu sasa mtume hayuko, maimamu hawako. Angekuweko mtume alikuwa hatuna haja, hatuna kazi tena. Nikumuuliza tu mtume, hapa tunatakana tufanye nini? Kama mtume hayuko, wanakuja maimamu. Wale wale uchukua nafasi ya mtume. Tunawauliza. Makhalifa wale ambao wamekuja baada ya mtume. Haya, kwa sababu hawa utakuwa walikuwa karibu na mtume. Haya, tunatakikana tufanye nini? Hapa tufanye nini? Pale tufanye nini? Wakishaondoka hao sasa, ndio inatakikana sasa waje maulama ambao ni mamufti sasa, watatoa fatwa. Kwa hivyo katika hali hii inatakikana Muislamu awe katika mojawapo ya mambo yafuatayo. Ama yeye mwenyewe awe ni mufti. Asome, ajitahidi, achambue, afanye utafiti mpaka awe amefikia daraja ya kuwa ni mufti. Mufti kwa maana ni mujitahid. Tukisema mufti hapa atukusudii wale mufti ambao labda tunawachagua, labda mufti wa Tanzania, mufti wa Kenya. Ingawa nao wana sehemu katika kutatua masuala ya dini, lakini tukisema mufti hapa tunakusudia mujitahid. Kama vile ambavyo tunajua kwamba kuna mamujitahidi kama Shafi, Maliki, Hambali na Hanafi. Hawa walikuwa ni watu wa kawaida tu waliokuja, waliokuwa baada ya karne kadhaa baada ya kupita mtume, maswahaba na kadhalika. Kwa hivyo walifanya ijtihadi yao ili kulifikia lile lengo au maarifa na kutoa fatwa kwamba jambo hili linatakikana liwe hivi. Ndio sharia ni ile ile, haiwezi kufutika. Halalu Muhammad halalun ila yaumil qiyama wa haramu Muhammad haramun ila yaumil qiyama. Lakini yani halali ya Muhammad ni halali mpaka siku ya kiyama, na haramu ya Muhammad ni haramu mpaka siku ya kiyama. Lakini kuna mambo mengi ambayo huwa
yanajitokeza ambayo inabidi yatolewe fatwa. Kuna mambo mengi hivi sasa ya kisheria, teknolojia za kisasa zinakuja, mambo ya uzazi haya, mtu anatunga mimba pengine na bila ya kuonana na mumewe akapata mimba, au mimba ikachukuliwa ikapelekwa kwenye tumbo la mtu mwingine. Je, mambo haya yatahukumiwa vipi? Watu wanakwenda mwezini, wakitaka kuswali huko mwezini wataswali vipi? Teknolojia zimeendelea kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo inatakikana waweko watu ambao watawatolea watu fatwa, wao watakuwa ndio manaib wa imam na ndio manaibu wa mtume. Watakuwa wanachukua amana ya kuwatolea watu fatwa. Kwa hivyo inatakikana mtu awe hivyo. Aya, kama haiwezekani sasa kuwa hivyo, inabidi sasa atafute mujitahidi ambaye atamfuata sasa. Tamfuata Hanafi au Shafi au Maliki au Hambali au nani. Kwa bahati mbaya, baada ya hawa kina Shafi na Maliki na wengineo, watu kwa rai zao tu waliona kwamba sasa hakuna haja tena ya kufuata, ya kuwa na mujitahidi mwingine. Yani kwamba asitokee sasa mujtahid. Lakini hii ilikuwa ni rai tu. Lakini walikuwepo watu ambao walikuwa na uwezo baada ya Shafi, baada ya Maliki, baada na wengineo. Wana uwezo. Lakini kwa sababu ya hukumu ya mfalme fulani, wakasema kwamba sasa ni basi mlango wa jitihadi ufungwe. Ndio ikafungika sasa. Kwa maana hiyo basi ndio unaona sasa utapata ndani ya Shafi kuna madhehebu mengine sasa. Maana kwa walipatikana mamufti ambao ni zaidi ya Shafi pengine kulingana na ule wakati wao uliokuwepo. Ndio utapata kuna Shafi Ghazali, kuna Shafi Nawawi na mengineyo. Ama kwa upande wa fiqhi ya imamia Jaafaria, ambayo ndiyo inshallah tutakao kuwa tunaendelea nayo, wao wamesema kwamba mlango wa itihadi hauwezi kufungwa. Kwa maana hiyo mpaka sasa wapo mujitahidi wengi tu ambao wanaendeleza kazi hii ya kutoa fatwa kulingana na wakati wao walionao. Kwa hivyo Muislamu katika kufuata hizi sheria za dini anatakikana ama yeye mwenyewe awe mujitahidi. Kama hawezi kuwa mujitahidi, basi amfuate mujitahidi. Ndiyo atajua kwamba Mwenyezi Mungu anataka nini, mtume anataka nini. Ni kama vile kazi ya uwakili, kuna sheria zinazoendesha nchi. Kwa mfano Tanzania ina sheria zake, ina katiba yake na sheria zake. Kenya ina katiba yake na sheria zake. Sasa kuna watu wanazisoma hizi sheria. Ukipata tatizo linalohusiana na hizi sheria, basi inabidi ufuate hawa, ufuate mawakili. Yeye ndio atakuongoza kwamba hapa inatakikana ufanye nini, ufanye nini na ufanye nini, au utajitetea vipi. Sasa kama wewe mwenyewe ni wakili, una haja ya kumfuata wakili. Kwa hivyo ndivyo hivi zilivyo sheria za Kiislamu. Kama wewe mwenyewe unazijua hizi sheria, umesoma, umefikia daraja ya ijtihad, basi utafuata sheria kulingana na usomi wako. Lakini kama hukusoma kufikia hatua hiyo, basi itabidi lazima utafute mujitahid ambaye utakuwa unamfuata. Kuna njia nyingine ya tatu ambayo nayo pia inakuwa ni ngumu kidogo, kwa wanasema ni njia ya ihtiyat, yani njia ya kujitoa shakani. Yani kwamba kama kuna jambo hili labda limesemwa kwamba jambo hili ni wajibu, sasa ikawa hujui jambo hili ni wajibu au ni haramu. Afwan, jambo hili ni wajibu au si wajibu?
basi wewe itabidi ujitoe shakani kwa kwamba ulifanye sasa ile jambo, sababu ujui ni wajibu au sio wajibu. Kwa hiyo unajitoa shakani kwamba ufanye sasa, au jambo hili ni halali au ni haramu. Kwa kujitoa shakani itabidi uliache, hujui wewe hili ni halali au ni haramu. Kwa hiyo hali hii pia inakuwa ni hali ngumu sana, hali ya ihtiyat. Lakini hali ambazo mtu anaweza kuzifuata kwa haraka haraka zaidi ni ama yeye mwenyewe awe mujitahid au awe mukallid. Hii ni katika upande wa fiqh. Kwa hiyo mtu akitaka kufuata fiqh ya ibadat au ya muamalat, ni lazima yeye mwenyewe awe mujitahid au awe mukallid. Mukallid ndio ile ya kusema kwamba wewe sasa labda unamfuata Shafi au unamfuata Malik. Na utamjuaje sasa huyu mujtahid? Kwamba huyu sasa ni mujtahid ambaye anafaa kufuatwa. Mimi kwamba ibada zangu nitazifanya kulingana na huyu mujtahid alivyosema. Kwa hivyo hapo kuna mambo mawili. Ama wewe mwenyewe uwe una uwezo wa kujua kwamba huyu ni mujtahid anayefaa kufuatwa. Wako watu ambao pengine wana maarifa ya juu zaidi ya kusema kwamba huyu sasa ni mujtahid anayefaa kufuatwa. Au upewe habari na watu wawili waadilifu kwamba huyu bwana anafaa kufuatwa. Lakini kusiweke na waadilifu wengine watakaopinga, watakaopingana na waadilifu hao wawili. Kwa hivyo sio chini ya watu wawili wanakupa habari kwamba huyu mujitahidi sasa anafaa afuatwe. Na mujitahidi ambaye anafaa kufuatwa naye wamemwekea masharti. Na haya yote yametokana na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume na za maimamu. Sio kwamba watu wamejipangia tu kwamba kanuni zitakuwa ni hizi kama zilivyo sheria za nchi, watu wanakaa wakazitunga zile sheria. Hapana. Hizi ni sheria ambazo hawa wana fiqh wenyewe wamezitoa kutokana na Qur'ani na hadithi. Sasa wao wameturahisishia tu wakazipanga. Yaani mujitahidi au faqihi akikwambia kwamba sharti za udhu ni sita, akazipanga hivi na hivi hivi na hivi. Amechukua tu kutoka kwenye Qur'ani, ikiwa imetaja yale masharti kwenye maudhui mbalimbali, sehemu mbalimbali imezitaja zile. Kwa hiyo yeye atazichukua zote, atazikusanya na kuturahisishia. Kwa hivyo umesema sharti za mujitahidi ambaye anaweza akafuatwa ni hizi zifuatazo. Kwanza awe ni baligh, awe amebalehe. Pili awe ana akili timamu, asiwe mwenda wazimu au akili kidogo zinamruka. Tatu awe na iman, kwa maana kwamba awe ni mu'min. Nne, yani awe mu'min kwa maana kwamba ile imani yako na imani ya yule unayemfuata ziwe zinaoana. Asiye akawa yeye anaamini baadhi ya vitu vingine, au katika ile misingi yeye ana imani yake nyingine na wewe ukawa na imani nyingine. Hapana, imani kwa maana kwamba imani zenu ziwe zinaafikiana. Jambo la nne ni awe mwadilifu. Na uadilifu hapa inakusudiwa kwa maana kwamba asiwe anafanya madhambi yoyote yale, makubwa au madogo. Yaani madhambi yake yale hayajulikani. Hatumuoni sisi na madhambi makubwa wala madogo. Tano awe mwanamume. Na sita awe yuko hai. Hii ni kwa upande wa fiqhi yetu ya fiqhi ya Imamia Jaafaria au fiqhi ya Shia Ithna Ashariya.
kwamba lazima awe hai. Kwa hivyo huwezi kumfuata mujitahidi ambaye amekufa. Naam, unaweza kuendelea na fatwa za mujitahidi aliyekufa ikiwa uliwahi kumfuata yeye alipokuwa hai. Kwa hivyo unaweza kuendelea na zile fatwa zake ambazo amezitoa. Na kama kuna fatwa nyingine zimetolewa kwa ambazo labda kuna jambo limezuka hakuwepo katika halikuwepo wakati wa uhai wake, basi unaweza kufuata mujtahidi wengine, lakini kwa masharti ya kumfuata yule ambaye ni mjuzi zaidi ya wengineo waliopo. Sasa haya ni masharti ya mujtahidi anayefuatwa, sio masharti ya ijtihadi. Mtu anaweza kuwa mujtahidi akawa hana haya masharti. Kwa mfano, si mwana mume, lakini atakuwa ni mujtahidi, anajitosheleza yeye mwenyewe, hamfuati mujtahidi yoyote kulingana na kiwango chake alichosoma na utafiti wake aliofikia. Yeye mwenyewe anaweza kujitolea fatwa. Kwa hivyo hata mwanamke anaweza kuwa ni mujtahida akawa anajitahidi. Kwa hivyo kama amekosa hayo masharti, basi haina maana kwamba yeye hawezi kuwa mujtahidi. Na sharti jingine la mwisho ni kwamba awe kuzaliwa kwake kuwe kumetokana na ndoa halali, kwa maana kwamba asiwe ni mtoto wa zina. Kwa hivyo haya ndio masharti ya yule mujtahidi ambaye anaweza kufuatwa. Inshallah kwa leo tutaishia hapo kwenye utangulizi huo. Tutakutana inshallah kwenye somo lijalo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.